Wea madhe, ugali ni ndo ngapi? Ugali kubwa ni 100, dogo ni 70 bo, na ajana ni 40. Tufungie mbili za 100 takujia kesho. Kesho gani? Yesu! Leta mkate tatu zimeexpire na ulete pamoja na ina. Ama kuna ugali na mayai madhe? Iko. Nikuweke hiyo ama? Ngoja, hizo mayai umenunua wapi? Gurua wewe, ilitaga. Yesu! Na kama mtaki kununua ni mtoke muende. Pole madhe, leta chai na ulete na paper bag tatu. Ai! Kwani wewe ni ng'ombe? Ai, mbona? Unakunywaje chai na paper bag? Pia, mimi niko kazi. Ayayayaya. Yesu! Chai ni tamu, iko na sukari. Lakini lazima nijifanye aina ndo form yangu iendane fiti. Jimmy, itisha madhe sukari. Oya madhe, leta sukari. Sawa naleta. Oya madhe, icha yako ina sukari. Yesu! Na si nimeleta sukari hapo sahi? Huyu mtoto ameka yote. Ati yote? Kwani umekuja kutafuta asali huku?